Afande, mimi nina changamoto kubwa dhidi ya afande wangu RPC mkoa wa Pwani. Kwanza kabisa, wewe unatokea wapi? Mkoa wa Pwani. Natokea mkoa wa Pwani? Ndio. Haya, sasa kwa sababu ni la kijeshi, hebu uje hapa pembeni, tutateta hapa, utaniambia moja kwa moja. Asante. Njoo hapa tutaongea. Usiende mbali, njoo hapa tutaongea. Umewahi kusikia, unajua kwamba kuna baadhi ya wanajeshi ambao wanatumikia taifa hili kwa kipindi cha muda mrefu, lakini jambo la kustaajabisha zaidi ni kuwa hawajaweza kupokea mafao yao baada ya kuweza kustaafu. Na sasa kuungana na kituo cha kupendwa cha habari cha muda wote, maanisha Afromedia TV, mahali ambapo tunapata habari moto moto kutoka pande za dunia. Na kuwa na ndio mtazamaji, subscribe na bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uendelee kupata habari nyingine moto moto kama hivi. Pengine na katika mkutano wa viongozi wa serikali na wananchi, baadhi ya wastaafu wa jeshi la magereza wameweza kuwa malalamiko kwamba licha ya kulitumikia taifa hilo kwa muda mrefu, bado hawajaweza kupokea mafao yao ya kuweza kustaafu. Taarifa hii inaweza kuibuka wakati tu wananchi wakipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wakuu wa serikali katika mjadala huu. Kwa mujibu wa muundo wa serikali ya Tanzania, nafasi ya waziri mkuu wa sasa inashikiliwa na Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye alikutana na wananchi kuweza kusikiliza changamoto zao na kuweza kufikisha serikali ili ipatiwe ufumbuzi. Swala la mafao ya wastaafu walijitokeza mara kwa mara nchini Tanzania, hasa kwa watumishi waliokuwa katika vyombo vya ulinzi salama. Hata hivyo, wastaafu wengi wanasema wanakabiliwa na changamoto kubwa za maisha wakati wakisubiri malipo yao. Kwa upande wa serikali, mara kadhaa imekuwa ikieleza kuwa baada ya ucheleweshaji kutokana na taratibu za uhakiki wa kumbukumbu wa utumishi, bajeti ya malipo au michakato ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini kwa wastaafu wenyewe, jambo hili linaonekana kama kuchelewesha haki yao mara tu baada ya kutumikia taifa hilo kwa uaminifu. Hivyo walikuwa wakiomba viongozi wa juu wa serikali kuweza kuingilia kati ili mafao yao kwa haraka na kutimizia mahitaji yao ya msingi kama walivyokuwa wakidai. Hili ni swala linaloweza kugusa maisha ya watu wengi walioweza kutumikia taifa kwa uadilifu. Je, serikali inapaswa kuchukua hatua gani ili kuweza kuhakikisha wastaafu wao wanaweza kupata mafao yao kwa wakati? Basi endelea kutoa maoni. Kwa zaidi, subscribe, share na like ili kupata habari nyingine moto moto kutoka hapa Afromedia TV. Sina mengi ya kushukuru, na hadi wakati mwingine, hii Afro